Mimi siku hizi naona nikipita Kiminini kila jioni naona pickups zimeleta pineapples kutoka Uganda. Ukienda kule coast unaona ma truck yanaleta mahindi kutoka Tanzania. Lazima ujiulize, ukitoka sehemu ya taifa ambapo watu mategemeo yao ni ukulima na vile ambao wanavuna vinaingia kutoka sehemu zingine za ulimwengu, mataifa mengine, hata kama unaamini wa uzuri wa biashara na majirani, unajiuliza sisi tutakuwa destination ama source of value? Lazima hureba na haya madeni ambayo yametoka shilingi trillion 1.9 2013 yakafika trillion 8.3 2021. Ni deni kubwa, 72% of GDP. Huu utakuwa urithi wa watoto wetu. Lakini mwaba nilikubi malaba mkulela nge mwesi libi ulikuwe kope lange ho uiyomisha nenalyo. Lakini mkulela kope lange mwela kujeta mwikala nilu nditawe. What obligation do we have to carry the burden of other people's development infrastructure? Yalu osila wola andu kuri makweja mwletawe fwesa kubali jaga kwa saroku ina milazazi chisa jozita. Mumias is the most important public investment in Luya country. Engu nya mumia sili, engu nya umuri ya yes, yes. Ni serikasi nyama meri yako si mire fwesi alala, malababa andulika wele kone butu yuba ila ujisendi. Ichia ili nebutu yuba ila ujisendi. Nebu liyoli kone butu yuba ila aninvesta keche mkachule nenai. This is not equal treatment of all citizens of the country. Na inalasi serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ionyesho kwa vitendo kwamba pia inajali zile shida za mkuzaji wa miwa, mfanyikazi wa Mumias, ajira ambayo ni chache kwa zile ajira chache ziko sehemu ukanda huu wa Kenya.